majina, naitwa Amani Joakim, ni afisa wa kesi mkakati kutoka kituo cha sheria na haki za binadamu. Leo ni siku nyingine tena ambayo kesi ya tozo za miamala ambayo ilifunguliwa na kituo cha sheria za haki na binadamu dhidi ya waziri wa fedha na mipango pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali ilikuja tena kwa ajili ya kusikilizwa. Kesi hii mara ya kwanza kama tunafahamu ilifunguliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 8 na ilikuja tu kwa ajili ya utajwa. Leo hii imekuja kwa ajili ya kusikilizwa. Hapo katikati kilichojiri ni kwamba mwanasheria mkuu wa serikali alifaili mapingamizi matatu dhidi ya kesi yetu kituo cha sheria na haki za binadamu, akiomba kwamba kesi hiyo ifukuzwe. Na hoja kuu ya mwanasheria mkuu ni kwamba kesi hiyo haina mashiko na iondolewe mahakamani. Leo ilipokuja kusikilizwa mbele ya jaji Mgeta imetumia takriban masaa mawili matatu ambapo wanasheria walikuwa wakibishana na hoja, na mwisho wa siku imeamuliwa kwamba kesi hiyo imepangwa kesi hiyo kuja kwa ajili ya maamuzi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2021 saa 4 asubuhi mbele ya jaji huyo jaji Mgeta pale mahakama kuu. Upande wa serikali uliongozwa na wakili mkuu wa serikali wakili Gabriel Malata, na upande wa kituo cha sheria na haki za binadamu tulikuwa na wakili mbobevu wakili Mpale Mpoki. Kesi hii najua ina umuhimu mkubwa sana kwa wananchi mmoja mmoja haswa, na ambao wamekuwa wakitumiana miamala kwa kupitia simu zao. Sisi tuna mategemeo makubwa sana kwamba mahakama itasimama na wananchi na inaweza kufanya maamuzi mazuri sana ambayo yataweza kumponya mwananchi moja kwa moja kutokana na tozo hizi ambazo bado kiukweli zimekaa ndivyo sivyo kidogo. Ninachoweza kuambia wananchi ni kwamba wawe na imani na mahakama, kwa sababu mahakama ndio chombo cha mwisho kinachofanya maamuzi ya jambo ambalo ni halali ama sio halali, ama lililo zuri ama lisilo zuri. Na tukutane tena tarehe 8 mwezi wa 9 na tutajitahidi kuweza kutambulisha umma nini ambacho kinaendelea na maamuzi yatakapotoka, kesi hiyo iweze kuendelea baada ya mapingamizi ama kesi hiyo basi itakuwa imefika katika eneo gani. Asante sana.